unavijua. Hivyo tulivyo vitaja ni vichache na kwambia. Najua la mulika nishati tunapata. Kwezi unakisi usiku wa mulika. Ndoto nazo zinatoa giza linapungua. Mwanga una sifa zake uwezi kushika. Usafiri kwa haraka pale unapowasha. Hey, Koba, umemshinda huyu mdogo wako? Ngoja mimi nikuonyeshe sasa. Wewe msichana unajua nini? Pamoja na usichana wangu utaona kipaji changu cha mpira na ushindi wako sasa utakiko kuwa hasi. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi na moja, kumi na mbili, kumi na tatu. Hii kali, 13. Kaka, hebu sema sasa, umepata ngapi? Unasema mpata 13 kwa mara moja tu. Na wewe ulipata 5 na halafu 6. Jumla 11. Na sasa bado unadaiwa 2. Una hasi 2. Koba amepata hasi, Koba amepata hasi, Koba huyo ameshindwa huyo. Wewe unajua hilo tu. Wewe ucheza mpira uwanjani wewe. Ah, sawa. Twende sasa nikakuonyeshe. Kaa golini. Wewe! Kwa mzee Kigo, mpira wetu umekuja huko? Mpira wenu? Unauliza tu eti mpira. Eh? Umekuja nyumbani kwa watu hata bila salamu? Ala. Samani. Unahitaji kujifunza tabia njema. Umesikia binti? Mpira upo kweli. Lakini kuupata unahitaji kutumia akili. Eh, pengine heshima yako ndogo lakini labda unajua hesabu. Eti eh? Sasa nakupa hesabu. Na ukipata tujibu lake, mpira wako utauona. Lakini utahitaji kutumia mapipa yale kufanya hesabu. Sawa eh? Swali la hesabu? Unakumbuka chanya na hasi ulizojifunza shuleni? Sikumbuki sana. Hasi tatu, jumlisha tano, sasa na ngapi? Unaweza kutumia mapipa kutafuta jibu, umesikia? Lile pipa la kati kati lile, ni kama namba sifuri. Anza hapo, kufuatisha swali lako. Na mwisho utaupata mpira wako, nasikia binti eh? Alama ya asi, maana yake nenda kushoto. Alama ya chanya, maana yake nenda kulia. Sasa angalia alama ya kwanza katika swali lako. Ni hasi, ambayo inakuonyesha geuka kushoto. Na uhesabu mapipa matatu huko huko kushoto. Pipa unaloanza nalo usilihesabu binti. Sawa eh? Moja, mbili, tatu, sijaona. Sikiliza wewe. Sasa unahitaji kuongeza 5. Lakini sio huko tena. Unahitaji kugeuka kurudi ulikotoka. Na sasa hesabu mapipa 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Ehe. Niambie sasa. Uko pipa la ngapi kutoka sifuri? Sifuri, moja, mbili, mbili. Safi kabisa. Hebu chungulia sasa katika ilo pipa. Ehe, nimeupata. Sawa binti. Umejifunza nini? Nimejifunza kwamba mzee Kigo anapenda kuficha mipira. Lakini anaficha mipira ili kutusaidia na hisabati. Na nimegundua kwamba mzee Kigo anajua sana hisabati. Hata wewe. Unaweza kujua hisabati vizuri tu ukiwa unamsikiliza mwalimu wako vizuri na kufanya mazoezi mara kwa mara, Naanza na sifuri hapa, nageuka upande wa hasi kwa sababu ya ile alama. Halafu naenda pipa la tatu, hasi moja, hasi mbili, hasi tatu. Sasa kuna alama ya chanya. Kwa hiyo nageuka kuelekea upande wa chanya. Natembea hadi pipa la tano. Nitahesabu kwa kutumia vidole. Hasi mbili, hasi moja, sifuri, moja, mbili. Kwa hiyo, hasi tatu, jumlisha tano, unapata mbili. Umekuwa mtoto mzuri sana katika hisabati. Sio hisabati peke yake. Hata kwenye tabia nimekuwa mtoto mzuri. Si unaona na kushukuru mzee Kigo? Asante sana. Halafu na kuaga mzee Kigo. Kwa heri. Wasalimie wenzako, Na wafundisha ulichojifunza. Haya. Kiduchu, mbona umechelewa? Ha, unafikiri ilikuwa kazi ndogo kupata mpira? Unahitaji kujua hisabati, vinginevyo ningeukosa. Hisabati? Tuache mambo ya hisabati. Mimi nataka nikufunge. Kibena. Haya. Muda wa mapumziko sasa. Pumzikeni, kunyweni maji, mkali wenu nitatengeneza neti haraka. Asante kiduchu. Kaka Kobe, kweli we mkali. Inaonekana unajua kucheza na neti, Utanisaidia kutengeneza hii neti? Poa. Ilete tuishone. Nye, nipisheni nipite bwana. Ebu angalia picha kiduchu. Unaona mtu yote pale mwenye nywele za ovyo ovyo kama za kwako? Hii ni saluni ya wanawake wa pekee. Hivi ndivyo wanawake wa pekee wa kokotoa wanavyoonekana. Hey, mimi ni wa pekee. Mimi kiduchu. Napiga danadana mara nyingi kuliko msichana au mvulana yoyote hapa kokotoa. Naweza kutaja sayari na miezi yote kwenye mfumo wa jua. Na nawasaidia watoto wengine wakihitaji msaada. Siwazui njia. Alafu sigi mitindo ya watu. Nimetengeneza mtindo wangu wa pekee. Hata nikiwa mbali mtu yoyote anaweza kunijua. Ebu acheni ubaguzi wenu na niacheni niingie ndani. Nina mchezo wa Nasnet nataka kuwai. Ubaguzi ni nini? Ubaguzi ni pale unapowatenga baadhi ya watu kutokana na sababu yoyote ile. Labda jinsia, mwili, rangi ya ngozi, hata mtindo wa nywele. Sio poa kabisa. Samani basi. Shikamo mama Pendo. Marhaba kiduchu. Mzima wewe? Natumaini bado unacheza vizuri. Ndio mama Pendo. Ndio maana niko hapa. Tulikuwa tunacheza, lakini neti yetu imeharibika. Nahitaji kuitengeneza. Mama Pendo, unaweza kunisaidia vibanio na chupio? Chukua unavyohitaji. Asante mama Pendo. Haya kiduchu, endelea na moyo huo huo kujitetea. Binti yangu wa pekee huyo. Nimebadilisha mawazo. Naomba mabutu kama kiduchu. Oh, na mimi pia. Hivi unajua sehemu napoweza kununua begi la Kobe?
Kiduchu, ile ilikuwa kali. Haukuruhusu wale wasichana wakudague. Umepinga udaguzi. Ubaguzi. Ndio, ubaguzi. Asante kaka Kobe. Simruhusu mtu yoyote kuniona mimi ni mdogo kuliko yeye kwa sababu niko tofauti. Kweli kabisa. Hebu simama. Kuna nini kaka Kobe? Kuna shida gani? Kuna shida gani? Kwa miaka mingi nimekuwa siruhusiwi kucheza na Zinet kwa sababu mimi ni Kobe. Uko sahihi. Wanakosea. Ni muda wa kulishughulikia swala hilo. Tuko sawa sawa ndugu zangu. Namba kubwa na ndogo kuliko ni sabati. Tisa ni kubwa kuliko nane na ndogo kuliko kumi. Lakini rafiki zangu maishani, hakika nawaambia, hakuna aliye bora zaidi ya mwenzake. Wote ni bora, tunastahili fursa sawa. Tunastahili kuwa, tunachotaka kuwa. Kila mtu anaweza, kila mtu ni wa kipekee. Kumbuka duniani tuko sawa sawa wote. Kuna namba ndogo kuliko na kubwa kuliko. Kwenye maisha tupo sawa sawa. Tupo sawa sawa. Haya timu, kaeni kwenye nafasi zenu. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Moja, mbili, tatu, nne. Subiri, timu zenu haziko sawa sawa. Njano wana wachezaji wa tano na blue wa nne. Tano ni kubwa kuliko nne. Woohoo! Timu yetu ni kubwa kuliko yenu. Gedere, hatuwezi kucheza hivyo. Kiduchu yuko sawa. Inabidi tuwe sawa kwa kuhakikisha timu zina namba sawa sawa. Ina maana Blue anahitaji kuongeza mchezaji mwingine. Niko hapa na niko tayari kucheza. Kaka Kobe, unajua kuwa Kobe hawezi kucheza. Ilikuwa hivyo na itaendelea kuwa hivyo. Lakini kwa nini? Du, sijawahi kufikiria kwa nini. Nilidhani ndio ilivyo. Kwa sababu Kobe wapo tofauti. Hamwezi kuruka. Na wewe huwezi kupiga. Unajuaje? Hujawahi kunipa nafasi ya kujaribu. Umesema kweli kaka Kobe. Tumetumia muda mwingi sana kuongea kuhusu kubwa kuliko na ndogo kuliko kwenye huu mchezo mpaka tumesahau kwamba wote tunahitaji nafasi sawa sawa. Chura, anamrushia wa Blue. Da, na watu wanakosa nazi. Hey, watalundikana. Kaka Kobe amefunga. Yeah! Nne ni kubwa kuliko mbili. Timu ya njano bado inaongoza. Yeah!
4 ni kubwa kuliko 3. Timu ya njano bado inaongoza. Nne ni sawa sawa na 4. Mmefungana. Mchezo wa mwisho. Subirini. Subiri tuone matokeo kwenye ubao. 4 ni ndogo kuliko 5. Tumefunga 4. Na 4 ni ndogo kuliko 5. Oho, sawa tumeshindwa. Haya sawa. Endeleeni, mnaweza kushangilia sasa. Yeah! Woo! Ukifanya hivyo, inabidi tubadilishe alama. Ili mdomo ule namba kubwa na mkia uchome namba ndogo. 5 ni kubwa kuliko 4. He? Basi sawa. Wao ni wakubwa kuliko sisi. Sio kweli Ngedere. Tumefunga idadi kubwa kuliko idadi yenu. Lakini sisi sio wakubwa kuliko nyie. Ulifanya vizuri sana kujitetea kaka Kobe. Kila mmoja anastahili kupata nafasi sawa ya kucheza. Kwa sababu kila mtu ana ujuzi tofauti. Wanaweza kuleta kwenye mchezo. Naweza kudundisha vitu. Mimi naweza kubembea. And I can jump. Wote tunabidi tuwe na nafasi sawa sawa ya kucheza. Dah, leo nimecheza sana mpira. Hadi nahisi njaa. Kweli umecheza sana Kiduchu. Hadi tumeshinda. Lazima uhisi njaa. Sasa nitakula nini? Chukua ndizi hizi. Sisi hatuwezi kula sasa hivi. Tumefunga. Asante sana. Nitakurudishia ndizi kabla ya kufuturu. Poa, takusubiri. Sasa ngoja twende nyumbani tukamsaidie mama. Ila lazima tutafute siku nyingine tushindane tena. Nye timi yenu bado sana. Mkafanye mazoezi sana kushindana na sisi. Sisi noma. Kokotoa Girls Football Club. Hey, noma. Sasa nimeshiba. Aya, matunda, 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 matunda. Nauza matunda, matunda. Matunda jaa huku, matunda. Shikamo. Maraba, ujambo? Sijambo. Umesema unauza matunda? Eh. Na ndizi unazo? Ndizi? Ndizi zimeisha. Jaribu pale gengeni. Asante. Ah, mzee Kigo, shikamo. Maraba, maraba sana Kiduchu. una tabia nzuri sana. Unasalimia kwanza. Safi sana. Kiduchu, sema. Mzee Kigo, Koba alinipa ndizi 3. Uh-huh. Sasa ninahitaji kurudishia kabla hajafuturu. Okay. Aha. Na sasa unazo ngapi? Ha, sina. Nilikula zote kwa hiyo ninazo 3. 3? Kuna maana gani Kiduchu? Sasa nadaiwa ndizi 3. Ah. Kwa hiyo sasa mimi nikusaidiaje? Ndizi zipo nyumbani. Lakini nyumbani ni mbali. Kwa hiyo sasa? Nikienda nitachoroka kurudi na Koba anatakiwa kula wakati wa kufuturu. Wewe nipe ndizi 3, nimpelekee Koba sasa hivi. Alafu baadaye nitakuchukulia ndizi 4 nyumbani. Ndizi 4? Kwa nini hizo ndizi 4 wakati unachukua 3? Hii moja itakuwa kama asante kwa kunisaidia. Haya sawa, usisahau kuzileta baadaye. Thank you.
ndizi zangu zimeenda wapi tena? Nilikuwa nadaiwa ndizi tatu na Koba, yani hasi tatu. Na sasa nadaiwa ndizi nne na mzee Kigo, kama nilivyomwaahidi. Na ahadi ni deni. Kwa hiyo jumla hasi tatu na hasi nne inakuwa hasi saba. Zote hizi nitapata wapi? Unauza ndizi, eh? Kwani unataka ndizi ngapi? Mimi nataka ndizi saba. Bei gani? Ah, chukua ndizi, alafu wewe nilete pilau. Unataka pilau ya nini? Singedela anapenda ndizi tu. Ha, mimi nilijua tu. Shida binadamu, unafikiri sisi Singedela tunapenda ndizi tu? Kwani binadamu pekee yao anaweza kula pilau? Mimi napenda pilau sana. Sasa utaleta au? Okay, poa. Lakini ndizi zimeiva vizuri? Ndiyo, angalia. Sawa. Wengedele, hizi ndizi umezipata wapi? Kwani vipi? Hizi ndizi tatu ni zangu. Zimedondoka na zimepotea kimiujiza. Na sasa zimefikaje kwako? Ah, ah, samani dada. Usinipige. Kwani ndizi zako? Samani sana. Lakini dada, ndizi tu ndo unakuwa mkali hivi? Hizi ndizi muhimu sana. Unajua kwa nini nimekuwa mkali hivi? Kwa sababu leo asubuhi tulicheza mpira sana mpaka tukachoka. Baadaye Koba kanipa ndizi tatu. Nilisema nitamrudishia kabla ya kufuturu. Unajua Koba ni Muislamu safi na yupo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa ikabidi nichukue ndizi nyingine kwa mzee Kigo. Mzee Kigo kanipa ndizi tatu na nikamwahidi nitamrudishia ndizi nne. Lakini moja kama asante. Sasa unaona hizi ndizi zilivyopotea nilikuwa nampelekea Koba. Sasa zilivyopotea nikaona nitadaiwa ndizi nyingi, yani hasi saba. Hasi saba? Una maana gani? Hasi ni neno lenye maana kama chini au kushindwa. Lakini katika hisabati, namba hasi ni namba ndogo kuliko sifuri. Na kitu kama udaiwi, yani chako? Hizi tunaziita chanya katika hisabati, namba kubwa kuliko sifuri. Kumbe wewe kiboko katika hisabati, eh? Unajua mimi ninatatizo sana na hisabati. Kila siku napata hasara katika biashara yangu. Unaweza kunisaidia kujua hisabati? Mimi najua, lakini rafiki yangu Kibena anajua zaidi. Alafu anapika pilau nzuri. Sasa wewe nipe ndizi saba. Na kesho nitakuja na Kibena. Tukufundishe, tukupikie na pilau. Ule mpaka tumbo liwe din din din. Aha, mbele ya pilau. Chukua ndizi. Chukua cha nane. Usahau pilau. Dah, aisee Koba. Afadhali nimewahi kabla hujafuturu. Haya sasa nimerudisha ndizi zako. Asante sana. Baadaye. Mbona una haraka Kiduchu? Subiri tufuturu bwana. Nataka nimwahi mzee Kigo kabla hajafunga nyingi lake. Siku nyingine basi. Ah! Kiduchu, umewahi? Eh, nilikuwa nataka kuondoka zangu najua. Vipi umeleta? Ndiyo, hizi hapa. Mbona hizi zile ndizi zangu? Naona zina alama yangu. Vipi imekuwaje? Unajua nini? Yani, lakini story ndefu sana. Siku nyingine mzee Kigo nitakuhadithia. Jioni njema, eh? Aya, wasalimie nyumbani. Ndizi moja. Hatimaye nimepata chanya. Kiduchu yule. Angalia kule kuna alama ya X. Kama panya alivyosema. Nitaona alama ya X. Tunaweza kutoa pale Ngedere. Ni hatari aisee.
kuna miti mingi sana pale. Labda niwapeleke chini pale alipo kiduchu. Sasa tukiwa chini itakuwa ngumu kuipata na miti yote ile. Ila kwa hapa ndo tunaona vizuri. Sisi tunaweza kubaki huku huku. Alafu tumuelekeze kiduchu wapi kwa kwenda. Kweli. Kiduchu! Kiduchu! Huko kiduchu! Kiduchu! Tumeshapaona lakini hatuwezi kutua hapo. Tutakuelekeza mahali ilipo. Halafu utaichukua hiyo hazina, sawa eh? Geuka upande wako wa kulia. Halafu tembea kando ya mtu. Haya, vuka daraja. Ingia moja kwa moja msituni. Geuka kushoto, halafu upande wa kulia kidogo, halafu nenda kushoto tena. Endelea kwenda, karibu utafika. Wewe, kiduchu, tumepata hazina. Hatuwezi kutua hapo kiduchu. Halafu tutakupataje sasa? Wakati hakuna mtu wa kutuelekeza toka juu. Nendeni kwenye daraja, mtaona njia. Tunaelekea wapi sasa? Kiduchu alituambia tuende darajani, lakini sijui tutaipataje. Angalia. Ametuwekea alama. Haya, twendeni. Tunapimisha majani ya njegere katika mbao. Tunapimisha majani ya njegere katika mbao. Na mita ngapi tutapata? Hey, hey, na mita ngapi tutapata? Hey, hey, tunapima umbali, upana na urefu. Tunapima umbali, upana na urefu. Maganda ya njegere nayo tunatumia. Mkonga wa tembo nao tunatumia. Hatua za miguu nazo tunatumia. Maganda ya njegere nayo tunatumia. Mkonga wa tembo nao tunatumia. Hatua za miguu nazo tunatumia. Kiduchu, hiyo hazina ni ipi? Nilikuwa na wasubiri tuangalie wote pamoja. Unajua ifurahishi kuangalia kitu wa kwanza fupo mwenyewe. Kweli. Tuangalieni wote. Panya alisema X ndio inaonyesha alama hazina ilipo. Kwa hiyo inaweza ikawa chini ya X. Sarafu za dhahabu au pipi au viatu vya kuchezea mpira wa miguu. Ndo hazina gani hii sasa? Hiyo ni kati ya hazina muhimu sana. Ni hazina ya vipimo. Nini? Nilikuwa nawaangalia tu. Ilikuwa kazi ngumu Sieti jamani. Mmejaribu kupima umbali kwa kutumia hatua, kupima urefu wa mikia ya panya kwa kutumia maganda ya njegere, na kupima kamba kwa kumtumia juni ya jumbo jamani. Yani ilikuwa inachosha. Ndiyo maana tumetengeneza njia bora za kupima vitu. Hicho sio kijiti tu cha kawaida. Ni kijiti cha mita. Haijalishi upo wapi au wewe ni nani.
Mita ibadiliki. Urefu ndio huu. Sawa. Na hicho ndio cha muhimu. Inatuwezesha kuongelea urefu na umbali kwa namna moja au kwa lugha moja tuseme. Hebu fikiria kwamba unatakiwa kujenga nyumba ya ankoti. Ndiyo, utajua kwamba dali inatakiwa kuwa refu sana. Lakini urefu gani sasa? Ukimpima ankoti kwa mita. Hapo utahakikisha kwamba dali inakuwa ndefu kuliko ankoti. Urefu unatakiwa uzidi mita tano. Kwa hiyo, ukiwa na hiki kifaa cha kupimia mita, utaweza kupima na utajua dari linatakiwa liwe na urefu gani ambao utazidi ule wa ankoti, hata kama yeye mwenyewe hayupo. Na kwa kufanya hivyo, hamtatakiwa kumtumia tembo kupima. Oi, kuna mtu amesema ankoti hapa. Vipimo vya urefu. Vipimo vya ulalo. Hata vile vya wimo. I am beautiful, can't you see? I am powerful, it's all inside of me. I'ma do my thing, best believe I'll shine. I'm a girl, I'm a girl, I'll take what's mine. I'm a girl, I can do anything, I can be anything. Shaming girls, we love our bodies. No. To child brides and violence. Say no. To suffering in silence. I'm a girl. I can do anything. I can be anything. Opportunity to change this world for the girl and bring equality.